Wafanyabiashara wa bodaboda na madereva katika soko la Maralal, kaunti ya Samburu, wametoa wito kwa tume ya kudhibiti kawi nchini ERC kuwachukulia hatua wamiliki wa vituo vya kuuza mafuta kwa kupandisha bei ya mafuta zaidi ya kiwango kilichotangazwa rasmi hivi majuzi. Na wafanyabiashara hao wanalalama kwamba bei ya mafuta imepandishwa kwa kati ya shilingi 200 na 300 na katika sehemu nyingine bei ikiwa shilingi 110 kwa lita. Aidha wanadai kwamba wenye vituo vya mafuta wamesusia kuuzia mafuta na kufunga vituo vyao mchana wakilalama kuhusu bei iliyotangazwa na tume ya kawi kwamba ni ya chini sana. Tumekosa namna ya mafuta. Bei ya vibuyu tumesunga town mzima. Sisi ni watu wa bodaboda, kuna wale wanafanya kazi ya biashara. Tutafanyaje? Na mafuta ndio kila kitu ambayo inafanya biashara iendelee. Kaunti ya Nyandarua, Nyahururu, wanausua mafuta kwa pei ya ship kiasi. Hapa sisi hii tunausua usiku, na lita tukinunua kwa usiku ni 300. Sasa sisi tumepata matapeli watu ya mafuta ambayo wanatuunda tu kila siku. Wale ambayo wanausika, wachukuliwa hatua kwa sababu hii ni hujuma na hii ni deliberate. Kwa sababu wanataka tu kuwa matajiri 11th hour.